kupendeza. Hii ni miguu kama ya babu yangu Mwakipega hii. Kanilandishi kanika. Kuna nini? Jamaa nakupenda sana. Kweli? Jamani, kweli. Hii miguu yako hii. Ukilinganisha diamond. Ah, platinum. Diamond ni mbaya. Miguu yako ni mbaya kabisa. Sema bye. Kaingia kibati mbaya. Kweli. Kwa nafasi yake. Kabisa. Unataka kuona? Jamani. Ujulie. Yule chizi kia tu ule mama mkubwa. Ule mtamba ule namjua si mtoto. Yaani mtaa wangu jamani, rais wazima wale na telefoni wazima wale walio kwa waume na wale kwa minende, wabovu ndio atanachanika. Sema achana. Ana majisho kama yana kila ana tena trailer mama mtuame.